Sida Wajiru. Lakini nilipewa jina ingine. Mimi naitwa Miji Miji ya Gavana na Kehejo. Nasikia na ingine naitwa Nyanya Mukali. Si Mukali wa Kurua. Niliitwa Mukali sababu ya hao unaona. Nilimbabania kabeni nikaambia wewe, unaona? Uliye mama ni mubaya. Unaona? Msiende karibu na yeye. Anajua kabeni sana. Lakini naketi huko nafanya vizuri. Hata nilisikia bwana yangu akisema kwa radio. Watu malifika kelele kule mimi nakaa. Akisikia unga atinaanguka. Na kwa nini ngapa na kuji Murang'a ateme unga aanguke? Anaambiwa ataundiwa, atauliwa au anatanawekea mawakili. Wakufanya nini? Sioa manakuranga manasiba. Masidwe kabisa. Na nyinyi mjue iko watu manashambulia sana. Watu ya Nyeri, Mabasa. Manasema Gikuyu kibaya sana. Manausa Kenya yetu. Manaenda huku kwa wakegoto. Sasa Kenya inakuwa vibaya. Na hakuna mtu anasema te unge na agu inaanguka. Kati yao ni kwenda kukula samaki. Matakula samaki na nini? Na ugali. Na ugali na panda matakula nini? Matakula samaki na nini? Na ugali na panda matakula samaki tu. Na masema ukinisagua itakufanyia hivi. Ukinisagua itakufanyia hivi. Na matofanya nini? Mabutu afanye kazi bila kuchaguliwa. Gavana alisema siwezi kugoja nichaguliwa. Nasaidia masikini. Mimi sitaidii sitonga. Nasaidia masikini. Gavana hata makimfanya nini tutakufa na huyo. Huyo tutakufa na yeye. Kenya. Kenya mzima. Hakuna mtu hakuna mahali matamupeleka. Majua hivyo. Asante sana. Ni wega mno. Ni uguo. Huyo nakoragwo ari kiongo giakwa. Na he mundu itarona. Abirie ha. Baie ha. Na mwatha kanigumute.